Korada, leo nataka tufanye kazi kabisa, sawa? Unajua sasa wewe kwanza siku hizi umelala. Uamke leo, sawa? Lazima tuende na milioni 3 leo. Hata naona hapa kwa kazi tunawacha kidogo. Hii nakula, hii haikuli, hii nakula. Una mkochocho. Hii ni ploti mafuta mafuta, sawa? Nataka mkule ploti, sawa? 1,050, sawa? Na tumesema sisi hapa moto yetu ni farasi ni wawili. Buda ni moja. Proti ni hewa. Haa, nakwambia hapa, karibuni, hapa zinakula kukula, sawa sawa? Mimi nikiziweka hivi, na nikicheza hivi. Nikichanganya nikikwambia chagua dada. Chagua dada. Tuonyesha ni wapi, utatuonyesha na gani. Hii. Ni hii. Imekula. Huyo mtu wako na proti pili. Nimeshinda. Nimeshinda. Huyo mtu wako na proti pili, si mnaona? Nimeshinda. Hii sio hivyo mnasema ati nini? Hamjanyanganyoka pale tu washughulikie proti zao. Wakuje pale. Ndio hapo. Na tumesema moto yetu ni farasi ni wawili, buda ni moja, proti ni hewa. Proti ni hewa. Sawa sawa. Haya karibuni mafara. Mama, karibu mafara. Ate mafara. Nakwambia tunasema mabarabara. Hizo proti zetu ziko na mabarabara. Sawa sawa. Ni proti ya kweli. Hebu watu wamekula si unaona bado wanashukuriwa pale. Proti ni milioni moja lakini ujue kucheza ni 1,050. Hadi shule ikae. Nikae nipate shamba. Wewe mama umechanuka. Si unaona wale wanashukuriwa? Wanapatiwa title Kazi tu ni kufanya hivi. Nakwambia nikipela kwenda kwa 1,050 wapi kwenda. Tunachanganya mama. Hebu weka niambie ni gani kidole tu. Hii ni kazi ya kidole tu. Ni hii. Kila mtu apua garia. Si mnaona huyu mama hata hajakula. Neno nitorete. Si mnaona? Nimekula. Amekula. Nimekula. Watu wote wanasema hujakula. Nimekula. Mama nakwambia hujakula. Nimekula. Kila mtu ameona. Kwani nimekula.